mwana na babo sirete igokoro ku papa antivirus era nkoligi baba maukoro antivirus egaki e baba otangi ona baba mwana omuyabu na kya kororagana aro mwenye iga unamba ke iga ugata magurare iga chinda nchi amuliete kale ugata magurare iga mu mwamunga nkonya baba munyi boli ni ndose na nimu maete mu maete Nero iba na kaki baba nkoligi monyi boli ona kaki nero yinkoligi monyi boli ona kaki nda ya ne iga manyinga ne nara yinkoligi na moligi kwa mo mo kubyo lio etete kurumo isonde kuna mama nimepata ki mama mzee mama hiyo ki mama mzee tu yani aki nimemhurumia nikikuja tu hivi ah akaniangalia akaniambia aki anatafuta mtu mwenye anaitwa antivirus mama mzee sasa akakwambia anataka nini anataka antivirus arudi Arudi home. Sasa akasema yeye ni nani wa antivirus? Aliniambia ni mama yake. Aki analia. Mimi najua wakati namwambia mimi mwenyewe huyo huyo bwanangu nikimwambia tuende kwao, aliniambia kuwa huko kwao siwezi enda sababu ya wachawi. Mtumaini mimi sijui atasikia akitaja mamake. Kila siku yataja tu babake, babake, babake. Hey, jibu dada. Ay ay ay, karibu. Ya, tukamba tebika. Enyo monege ntekia. Bwana ndio amukana ro baligete. Ya, lero de. Ena ba de nyome. Ah, binde bia ko bwana ke bwana te. Ali binde bia mbwa, bwana ke bia mbwa tere ani mukana. Ah, mukana ko binde no bitwonke te. Ose mukana na to te ga. Bwana me to mukana ya, tamba monyere. Oko ro sema ro ni ni gara. Wachabeji, Una to te ga siga, ari ga siga. Eh da kora go he hangana kyo tara che ya mangana bu che ni che che timo nyome tu bait bon ri kes ni gompi me to mo ra ki ne me o chiga ki ta to mwana ne ngo ka ni bo ira ga ki kes ri ki kando mama pore kono ngoro mo to tai ko bon mo te ya ya ni ni gwete ri tu ko ri mo suba tu na to ko ngore chi ba sa no me te ne an ko ne ru minati ngo ju la ni ba ri ne ru minati a be ke te ngi ti ga e ba ko nyua ba nta ma nyi ngo ka ta ko ro ko mere ngi ko nyua ta ko nyu pita to mwana ne ta ko ko ra ko ra ga ki ta to mwana nu na ko bo ke na sa Nini Pesa ngapi nakupea wewe zenye utosha kinazo? Kwenda huko waenda wapi? Ah, hapa nilikuwa nakutafuta. Awa. Kwani Lulu? Awe, tasibuno yo tando shine kiwa te brengere liga. Na kia beire liga. Gai kwano ni, gai kwano ni. Mukane. Aye. Ki mwago sen, na kia ge tidi ga gusuru bor. Ah, ago ay to macha na kai gora kini maswasi kesende. Masaitu no como mi aquí agora mega. Gai como eu tio tio ropi. Vai ele de gusto agora vega que tiring como falera. Ya ya corta que mangala ya ele que ore vega. Bucha bina ro leta mangala jume te dina agora ta que tu tanga se tanga se tanga se ngar bucha bina meta isso jogo ruani. Ah, sabu. Igual mano no que? Eu não vou chavo com você. O chavo? Gai ia antes veras junior gai. Kono ogi sane media to kwali ngumo. Ah, no ta sane na chinchili. No jibina na chinchili ga. Changa chichi bkini charuru. O ko mu ibirta bono. Gendo ngure la rumu sa jana ku batini sibi ku ari tichi besa chiya. To we choka, ora munu tanya rumu sa jo moronga basa cha baba ntuna buko ligia. Ayu ga ki ki arenge kare. Nabo opendo gore ogore skai. Babu mwana ne ga ki. Ga ki mwana ne baba. Mwana ne ga ki. Ga ki tare mo te mwana ga ki una ya ga ki. Maru kingi ama ya ga ki. E ga ki. Baba na na tagete sabiri na tagete gaki na tagete no nyembono gaki na yo kwenta kutoka bugone aya na yo kutoka bugone iga na yo ra konya bugone antivirus ya sare kapi no ra baka biye iga akadu gaki ya ya babu mwana ne besa te kogera ngunjo ke babu mwana ne besa te kogera ngunjo ke zaye kongkana niko bwate yende na ba comment babu mwana ne besa te kogera ro ngunjo ke ah haleluya ne ma ti ba Nak kau orang nak pilih apa? Kira-kira kalau kita ikat,
Kamu nari kok nyuruh bapak mau kok tiba bapak mau bapak no muda bapak lu cukup arah dulu ada bapak. Eh, kita orang gua cakap mau tebi kan tebi kaki umur anu jono siri dengan sah orang yang itu sih gua cakap mau ira kaki no anak pasabi bapak mau sabir kaki pasal siri otin kau merangkir ya. Papa si tangko rangkir ya. Jika ni saya tangko mau itu merujuk. Tangko dirai. Kau nak kau dulu mukaran sih. Kau gambar nere. Kau saya remo murung mutang. Nanti nere buat. Kau no joni mu. Jika nere laki ya. Nggak iso. Tadi mau busi. Iso kau mau pas. Mau ciri oce. Ya. Apa digo. Aku mana nak cikok yang dapat tiga kaki nyazau nih. Aku mana nak kerak kaki yang dapat tiga bawa nak cikok segaki kok korak kaki. Acar dapat tiga muru aje. Napa aku dua? Musa unawa kau yang nama macam? Mama. Mama tak bisa. Mama dia maya memza. Mama. Pasti cuma rudi mama mimi mungkinlah sebab mimi yang cipta sana mimi mama kayu kalu kufa. Awezi. Acar lah mimi yang mama kayu kufa. Muachi. Tafungi bila botani. Hei. Kinyoni ni kwapi? Wewe nao unatusumbua. Wewe nyamaza, tuliza mdomo. Wewe ni chura ama ni paka? Kinyolini wapi? Enda kwa bafu. Yaani unaacha bwanako ananitusi mimi. Sasa nitakufanyaje? Si kwa ni control. Komeshe. Ngamia mzee wewe. Wewe uwezi mcontrol. Hata ni mwenyewe unaona uwezi mcontrol. Lakini inafaa tu wewe hata ukae tu usikae mkali sana kwake. Juu namuelewa sasa mimi siwezi shindana na yeye. Lazima nimwambie ukweli. Uwezi shindana na yeye. Unajua umheshimu juu. Asha pea Lulu mimba basi ni ndo wako. Siwezi mheshimu wewe mwenyewe jeheshimu mwanzo. Na tukijua kweli kwamba ameoa atafanya nini? Ili kabisa yeye. Si ati simpendi basi mtakuja kujua. Sauda ampendi nakwambia ampendi. Haya basi si ati simpendi. Umewapata kufanya nini? Mapasa akiongea pale hiyo mwanadada akachukua simu ni virus hiyo wanajuana ama ni mtu wa kwao. Ah basi mimi siwezi kupinga maana nimefikia nimechoka nikikwambia kitu unasema na mwanangu. Mimi nadhani maoni wewe bwanao. Ah basi lakini utajulikana tu. Kuna fenya unamchukia kidogo. Mimi simchukii mbona nimchukie. Ni Sauda wapenda kumnya bwanangu. Sambona ni mwanangu. Kwa mwenyewe umerogwa hata utaki kusikia. Sasa nimerogwa vipi na mimi namkuta. Hadi niko evidence lakini utaki kunisikia. Ebu nionyeshe. Sikuonyeshi. Kamu nak kicau? Ia sebab apa nak cakap mau umbiannya? Nasi. Cuma itu tiket itu. Kau dah yang aku. Angkai. Kau ni gambo gue yang aku. Ah, okay. Di gambo aku. Alalala. Nek kira ayo lebih kita. Omet ayo kuarin kau monya rekrut tu orang kisukuru. Omet encer. Boranya. Nasi nasi semua. Jadi nasi tinggal yang terus kuru. Meta apa boleh bawa? Nanti tu cuma murmuru minu di orang Amerika. Nanti tato minu meten please boleh ingat. Mana orang cuma tertinggal. Nyokone, mana mungkin susu?